Aye, sawa sawa, ina shida. Okay, thank you. Aye. Ngo semaje? So utanipatia kadi ya super naona. Hapa tutapata ma points. Mob. Kwani total ni how much? 10,500. Yesu! 10,500. Hebu leta hii nini yako? So umekuwa ukiandika hapa composition. He? Hii list yote? Air freshener. Air freshener ni ya kazi gani? Nyumba zinaoshwa. Sunaosha vyombo, nyumba itanuka. Bro, fresh na unatoa hapa. Toilet blocks nini? Zile za blue ama green look flash pia nini ina flash kana yako. Kwani choo ni disco? As long as ume flash, mafi inaenda. Full stop. Doom. Hii maneno tutashindanga tukiongelea babe, unasikia? Doom, achana nayo. Usiwai acha mlango wazi. But bado mbu zinaingia. Ikiingia sunaua. Hati hati downy, hii ni nini hata? Pegs. Achana pegs. Nguo ikiwa na maji na kuanga mzito. Ukiekelea kwa kamba hizi pigwa na upepo. Akizi meibiwa zetu kwa ploti hata sijabaki na hata wenye wanaiba najua ziwasaidi. Toothbrush. Yangu ya 2018 si bado iko na bado inasugua meno. Hapana. Hii ni a new decade. See please tuvuke nini decade. New decade. New decade. New decade. We. Yuni yako. Andika hapo basi one. Mi nataka new toothbrush. We baki na yo yako. Hairbrush ni ya kazi gani? Nuanza kubrush hizo nyo lizako. Wewe nuno unacheza wewe. Body scrub ni ya? For the body. For the hood. Hakuna body scrub na nunua. Hizi ni vitu za madem, you will not get it, you will not understand. Hapana, hapana. Mimi na need shower gel na body scrub. Hata unabati sija kuandikia hapo nini body splash. Wewe, hii body scrub tena kujiscrubia huko na mchanga. Toothpaste ni ya kazi gani? Sina unu umeandika hapa salt. Chai. Toi toothpaste. Natumia salt nani ya 16 bobile nuzo wale ndio tupeleka for 6 months. Economy ni mbaya we. Hiyo yote total inakuja 516 bob. Hii ndio pesa nakupatia. Unaanza kucheza cheza hapa na economy. We unadhani pesa ina limo? Oh my god, what did I get myself? Babe, hey, we, hebu shika. Take this money. Take. Kadi. Shika.